Na barabara kabisa, mpenzi mtazamaji, kama unajiunga nasi hivi sasa unapokea taarifa za moja kwa moja za KTN Leo Weekend. Mimi ni Mwanaisha Chizuga, lakini kwanza tupate vidokezo. Obama tamatisha ziara yake siku 3 humu nchini na kuelekea nchini Ethiopia. And of course I'm the first Kenyan American to be president of the United States. Rais Obama waacha hoi wa Kenya kwa kuwavunja mbavu kutokana na semi zake za ucheshi. Rais Obama aonyesha umahiri wake wa kusakata densi pamoja na kusimulia chimbuko la familia yake. Na huku mbwembwe za Obama zikishamiri hapa jijini Nairobi, jijini Kisumu mtoto azaliwa na kuitwa Air Force One Senator Barack Obama. Na mtazamaji, tunaanza taarifa zetu kwa kuelekea jijini Mogadishu nchini Somalia, ambapo takriban watu 15 wameuawa katika shambulizi la bomu lililotekelezwa katika hoteli moja maarufu mjini Mogadishu. Taarifa zinadokeza kuwa lori moja lilitumika katika kutekeleza shambulizi hilo katika hoteli hiyo ya Jazira iliyoko karibu na uwanja wa ndege wa Mogadishu. Kundi la Al-Shabaab limekiri kuhusika na shambulizi hilo, likisema kuwa linalipiza kisasi dhidi ya kile walichokiita kama unyama unaotekelezwa na wanajeshi wa Muungano wa Afrika AU na wale wa serikali ya Somalia. Tazama picha zifuatazo. Na mwenzangu Alex Chamwada, pengine tuelezee hoteli hiyo ya Jazira iko wapi haswa jijini Mogadishu? Naam, hoteli ya Jazira mjini Mogadishu iko umbali wa kama unatumia gari kuendesha ni kama dakika 10 kutoka uwanja wa ndege wa Mogadishu. Kwa hivyo haiko mbali sana na uwanja wa ndege wa Mogadishu. Na ni hoteli ambayo inasifika sana kwa kuwa na wageni ambao ni wa kimataifa. Ndio hoteli bora zaidi jijini Mogadishu. Tunaweza kusema ni katikati mwa jiji la Mogadishu. Naam, shambulizi la kigaidi katika hoteli hiyo ya Jazira. Hoteli hiyo haswa inasifika kwa kuwa na shughuli gani, ama ni kina nani wanasheheni hoteli hiyo? Sadfa ni kwamba Kenya ilikuwa sasa imeanza kuweka mikakati ya kuweka ofisi yake katika hoteli hiyo, manake kutokana na hali ya usalama nchi nyingi balozi zao zilikuwa sasa aziko nje, na itakumbuka kwamba balozi nyingi ndio zimeanza kuletwa katika mji wa Mogadishu. Kwa hivyo ofisi ya Kenya ilikuwa imewekwa hapo, na habari ambazo napokea kwamba balozi wa Kenya na naibu wake walikuwa wako hapo katika hiyo hoteli, na wafanyakazi wapatao 15 wa ubalozi wa Kenya. Hatma ya wafanyakazi hao wa Kenya katika hoteli hiyo ni ipi? Naam, wafanyakazi wa Kenya katika hoteli pengine hiyo idadi imeongezeka ama imepungua, manake nilipokuwa huko mwaka mmoja uliopita walikuwa kama 5. Meneja wa hoteli hiyo ni Mkenya na kuna Wakenya wengine ambao wanafanya kazi hapo, lakini kumbuka kwamba Wakenya wengi ambao walikuwa hapo si wafanyakazi wa hoteli bali wafanyakazi wa ubalozi wa Kenya. Na habari ambazo napokea ni kwamba wote wako salama, ni mmoja tu amepata majeruhi madogo na kuna mikakati ya kuwaondoa katika hoteli hiyo. Shambulizi ama uharibifu litokea katika wing moja ya hoteli, lakini sio hoteli yote. Na mbona hoteli hii inapendwa sana na mabalozi na wageni? Umaarufu wake kitu gani kinawavutia zaidi? Jinsi ulivyoona katika picha hiyo ya hoteli ni kwamba ni hoteli ambayo inasifika kwa usalama ikilinganishwa na hoteli nyingine, alafu kwamba iko karibu na uwanja wa ndege, alafu iko katika barabara kuu. Kwa hivyo iko strategic kwamba mikutano ya kimataifa pia hufanyika hapo. Wageni wengi wawe wa serikali wawe kimataifa huwa waja hapo. Nakumbuka kulikuwa na shambulizi fulani mwaka wa 2012 wakati rais wa sasa alipokuwa anazinduliwa inaugurated, ukatokea shambulio hapo nje kama unakumbuka. Rais waziri wa masuala ya nje wa Kenya wakati alikuwa Profesa Sam Ongeri alikuwa hapo. Ndio hiyo hoteli ambayo ilikuwa, lakini shambulizi lilikuwa nje, haikuharibika. Ndipo sasa wakaweka mikakati ya kuimarisha usalama katika hoteli hiyo. Uone kana kwamba ni sadfa sana kwa tukio hili kujiri wakati ambapo Rais Barack Obama amekuwa ziarani humu nchini Kenya? Bila shaka ni sadfa kuu, manake
Ni Rais Obama ameondoka tu muda mfupi aliondoka leo jioni, alafu tukio hili likatokea, na mojawapo ya mambo ambayo walikuwa wakizungumzia alipokutana na Rais Uhuru Kenyatta lilikuwa ni swala la kuimarisha usalama katika eneo hili la the Horn of Africa. Mikakati wakawa wamesema kwamba wameweka kabambe ya kuhakikisha kwamba ufadhili na muundo msingi umeimarishwa, vyombo vya usalama kuhakikisha kwamba usalama umeimarika katika eneo hili. Kwa hivyo ni sadfa kuu Mwanaisha. Hapo kesho Rais Barack Obama anatazamiwa kuzungumza na viongozi mbalimbali kutoka barani Afrika katika kongamano la AU. Je, swala hili la amani na mashambulizi ya kigaidi haswa nchini Somalia, je, huenda akaligusia? Swala la usalama ni swala muhimu watu wanapozungumza kuhusu maendeleo barani Afrika, uchumi barani Afrika, muundo msingi barani Afrika, ushirikiano wa mataifa ya bara la Afrika, bila shaka huwa kwenye agenda. Na basi inaonekana wataweza kuangalia swala hili kwamba message ambao washambulizi wameweza kutuma ni kwamba, ama ujumbe ni kwamba bado tupo. Kwa hivyo viongozi hao watakuwa najiuliza, je, ni mikakati gani tuendeleze ili kumaliza tatizo hili? Naam, shukrani sana mwenzangu Alex Chamwada, huyo akitupatia tathmini ya mambo yalivyo nchini Somalia, hasa eneo la Mogadishu, ambapo muda mfupi uliopita shambulizi la kigaidi lilitokea katika hoteli hiyo ya Jazira na kusababisha zaidi ya watu 15 kupoteza maisha yao. Kumbuka hoteli hiyo ya Jazira ni hoteli ambayo ni maarufu sana kwa jina sheheni baadhi ya maafisa na wafanyikazi wa balozi mbalimbali ikiwemo ya Kenya, lakini taarifa njema ni kwamba hakuna Wakenya wote waliopoteza maisha katika shambulizi hilo. Ni mmoja tu ambaye ameweza kujeruhiwa na kwa sasa anapata matibabu. Tutakuletea taarifa hizo kwa kina kwa muda usokuwa mrefu. Lakini kwanza, awali hii leo Rais Barack Obama alizungumzia swala la ugaidi na vita dhidi ya ugaidi na vile Marekani inawajibika kuhakikisha kwamba vita hivyo vinakamilishwa, na alikuwa na haya kusema. What we discussed was the importance of, number one, continuing the effort to root out Al-Shabaab's capacity inside of Somalia, working jointly. And as we speak, Kenya is working with Ethiopia and with the United States and others to further degrade Al-Shabaab's space of operations inside of Somalia. So we have to keep that pressure going, even as we're strengthening the Somalian government, because part of the reason that Al-Shabaab was able to emerge as a significant threat to the region was a non-functioning government, effectively a failed state in Somalia for so long. Naam, niseme zake Rais Barack Obama. Moja kwa moja naungana naye kwa njia ya simu mchanganuzi wa masuala ya usalama Mwenda Bijiwe. Unanipokea vizuri Mwenda? Nimeshinda vizuri, habari ya kushinda Mwanaisha. Naam, salama tu. Moja kwa moja, je, shambulizi hili la hoteli ya Jazira jijini Mogadishu, hoteli ambayo ina sheheni mabalozi na wafanyikazi wa ubalozi, limekushangaza? Kabisa Mwanaisha. In fact, jambo ambalo sisi wengi ambao tunahusika kwa mambo usalama tulikuwa tumehofia sana ni kwamba magaidi wangefanya mashambulizi hapa nchini Kenya wakati ambapo Rais Obama alikuwa hapa. Kwa hivyo jambo hili kwa limetendeka Somalia hamna tofauti kabisa, hasa ikiwa limelenga maofisi ambayo kulingana na Alex Chamwada ndipo ubalozi wetu uko pale nchini Somalia. Naam. Je, ni ujumbe gani ambao Al-Shabaab wanajaribu kutuma katika shambulizi hili? Nitakubaliana kabisa na mwenzangu Alex Chamwada upande ule mwingine ya kwamba magaidi hawa wanataka tu kusema bado tupo. In fact, jambo tuliokuwa tumeliongea hapo awali na huyo Alex Chamwada wakati mwingine ni kwamba magaidi watajaribu sana wakati huu ambapo vyombo vyote vya kimataifa vya utangazaji vipo Afrika na eneo hili letu, watajaribu pia wao sana wakue katika habari hizo. Sasa unaweza fikiria vile Marekani wanaona wakiangalia kwenye runinga. Kumbuka ile mwingine alisema Kenya ni ngome ya ugaidi. Sasa ndio hiyo, nafikiri huyo aliyesema hivyo asema ndio hiyo niliwaambia, lakini sasa alisahau kusema ni Somalia sio Kenya, lakini walitaka wawe katika runinga moja ama katika habari moja na rais wa Marekani. Naam. Je, uone kana kwamba wanalipiza kisasi? Kwani ni hivi majuzi tu ambapo Marekani iliweza kumuua kiongozi mmoja wa Al-Shabaab, na vile vile Kenya imekuwa mstari wa mbele, taarifa tu ya kwamba wanapiga hatua katika kumaliza ugaidi nchini Somalia. Uone kana kwamba wanajaribu kulipiza kisasi?
Ndio, anaweza kuwa analipisha kisasi, na nafikiri wamesema hivyo. Na lakini cha muhimu zaidi si hata kisasi, ni vile vita ambavyo vimezidi kupiganwa kati ya niseme sisi wale ambao tunaamini kwa usalama na wao ambao wanaamini kwa ugaidi. Ni vita ambavyo vimepiganwa sio eneo hili peke yake, vimetoka Afghanistan, vimeenda Iraq, viko Libya, viko dunia yote, na vita hivyo ndivyo ambavyo unaona vikizidisha pale. Kusema ni kulipisha kisasi ni kuturudishia jambo ambalo hatuwezi kujibu, manake hapo awali wao ndio walifanya makosa, tukaenda kulipisha kisasi kwao. Kwa hivyo hawezi sema sasa mmelipisha na sisi tumelipisha. Naona tu ni vile vita ambavyo vinaendelea, ile tunaita endless war, ni vita ambavyo vitaendelea. Naam, shukrani sana Mwenda Mbijiwe kwa sehemu hizo kuhusu shambulizi la kigaidi ambalo limetokea katika hoteli ya Jazira jijini Mogadishu nchini Somalia. Shambulizi hilo limepelekea watu 15 kupoteza maisha yao na wengine kujeruhiwa. Tukirudi hapa nchini, Rais wa Marekani Barack Obama amesema kuwa Wakenya hawana budi ila kukabiliana na matatizo yanayowazonga taifa hili, ikiwemo tishio la ugaidi na hata ufisadi. Rais Obama alisema haya katika hotuba yake aliyoitoa katika ukumbi wa Kasarani hii leo. Hussein Mohamed ametuandalia taarifa hiyo kwa kina. Siku ya mwisho ya ziara ya Rais wa Marekani Barack Obama ilikuwa ndio upeo wa ziara yake, ikiwa ni mazungumzo na Wakenya katika ukumbi wa michezo wa Kasarani. Hey! Habari zenu? Mbali na kuzungumzia masuala ya kiuchumi, swala kuu lilikuwa ni lile la haki za kibinadamu pamoja na kutoa nafasi kwa mashirika ya kijamii kukosoa serikali na hususan swala la ufisadi. I want to be very clear here. A politics that's based solely on tribe and ethnicity is a politics that's doomed to tear a country apart. It is a failure of imagination. Aidha alisema ili serikali kunawiri vyema haina budi kukubali kufuata demokrasia. Katika siku zilizopita serikali imelaumiwa kwa hatua zinazochukua za kupambana ugaidi. Operesheni zilizofanywa na maafisa wa polisi katika maeneo tofauti pamoja na itifaki za kiusalama zinatumiwa kama suluhu ya vita dhidi ya ugaidi. Terrorists who try to sow chaos, they must be met with force, and they must also be met though with a forceful commitment to uphold the rule of law and respect for human rights, and to treat everybody who is peaceful and law-abiding fairly and equally. Extremists who prey on distrust must be defeated by communities who stand together and stand for something different. And you know, the most important example here is that the United States and Kenya both have Muslim minorities, but those minorities make enormous contributions to our countries. These are our brothers, they are our sisters, and so in both our countries we have to reject calls that allow us to be divided. This issue of terrorism is new to us, and as it is new, we learn with each and every step. We are improving our capacities and our methods of dealing with terrorism. We as a country are willing to learn. We have undertaken fundamental reforms in our police services to help us to deal with this particular problem. Huku akiwataka Wakenya kushirikiana kwa pamoja katika vita hivi, alisema kuwa Kenya imo katika njia panda katika tishio dhidi ya ugaidi na changamoto inazolikumba taifa hili. People who break the law and violate the public trust need to be prosecuted. NGOs have to be allowed to operate, who shine a spotlight on what needs to change. And ordinary people have to stand up and say, enough is enough. It's time for a better future. Hotuba hiyo iliyohudhuriwa na Wakenya kutoka tabaka tofauti, hata hivyo haikukosa semi zilizowafurahisha hadhira, ikiwemo usuhuba wake na taifa la Kenya. I am proud to be the first American president to come to Kenya. And of course I'm the first Kenyan American to be president of the United States.
That goes without saying. I love you back. I do. But as Amma was saying, the first time I came to Kenya, things were a little different. When I arrived at Kenyatta Airport, the airline had lost my bags. That doesn't happen on Air Force One. They always have my luggage on Air Force One. As she said, Alma picked me up in an old Volkswagen Beetle. And I think the entire stay I was here, it broke down 4 or 5 times. We'd be on the highway, we'd have to call the Joakali. He'd bring his tools. We'd be sitting there waiting. Hussein Mohamed, KTN Leo, Nairobi. Na baada ya kutoa hotuba hiyo, Rais Barack Obama hatimaye amekamilisha ziara yake ya siku 3 humu nchini na kuondoka mapema alasiri ya leo na kuelekea jijini Addis Ababa nchini Ethiopia. Kwa muda wa siku 3 zilizopita, Rais Obama alifanya mashauriano na maafisa wengine wa serikali nchini kuhusu mbinu za kuimarisha uhusiano mwema pamoja na juhudi za Marekani kuisaidia Kenya na mbinu za kukuza usalama wake. Rais Uhuru Kenyatta alimwaga Rais Obama katika uwanja wa ndege wa JKIA akiwa ameandamana na viongozi wakuu serikalini. Rais Obama na msafara wake wameelekea nchini Ethiopia kuhudhuria mkutano wa mataifa ya kanda hii ya Afrika. Mkutano huo unatarajiwa kujadili mkwamo wa kisiasa nchini Sudan Kusini, ambalo taifa changa barani Afrika. Naam, karibu tena mtazamaji. Huku taifa zima likiwa bado linaangazia ziara ya Rais wa Marekani Barack Obama jijini Kisumu, kulikuwa na msisimko wa aina yake, kwani katika hospitali ya rufaa Jaramogi Oginga Odinga kuna mtoto aliyezaliwa. Kama wafikiri jina langu ndefu, sikiza hili. Mtoto yuaitwa Air Force One Senator Barack Obama. Air Force One Senator Barack Obama. Mwanahabari wetu aliyekita kambi jijini Kisumu Victor Ogali alimfuatilia mtoto huyo mwenye jina hilo refu zaidi na kutuandalia taarifa ifuatayo. Jina Air Force One linapotajwa, kinachokuja akilini mwa wengi ni ndege rasmi inayombeba Rais wa Marekani Barack Obama. Lakini jijini Kisumu mambo ni tofauti. Kuna malaika mpya aliyepewa jina la Air Force One Senator Obama Okoth. Malaika huyu alizaliwa saa 8:30 usiku wa kuamkia jana katika hospitali ya rufaa ya Jaramogi Oginga Odinga, ikiwa ni siku ya pili ya ziara ya Rais wa Marekani Barack Obama nchini Kenya. Kwa mujibu wa mamake Lucy Akinyi Okoth, alisema kuwa alimpa mwanawe jina hili akiwa na imani kuwa mwanawe atakuwa mtu wa kutegemewa katika siku zake za baadaye. Mtoto hivyo kwa jili ni kama Obama ameingia Kenya. Tasoma vizuri akae kama Obama. All the babies that were delivered yesterday were in stable condition because none of them was resuscitated or even taken to nursery. Kando na malaika Air Force, idadi ya watoto waliozaliwa kati ya saa 2:30 usiku na saa 9 asubuhi ni 8, akiwemo mtoto wa kike mmoja ambaye mamake alimpa jina la Michelle sawia na la mkewe Barack Obama. Taarifa za Lucy Akinyi kumpa mwanawe jina la Air Force One tayari zimesambaa jijini Kisumu. Ningejalia nifungue mtoto kijana, ningeanza Obama kwa sababu naona ukiwa werevu watoto wenye wameanza Obama wengine wako active kama Obama. Mama, naona watoto wenye wanaitwa Michelle ama Obama ni watoto wazuri sana, ni watoto wako na furaha sana na akili sana, wakifundishwa wanashika vitu haraka. Napenda nikizaa mtoto niite jina kama. Sisi kwa jina yetu tunaanza watoto kulingana na wakati amezaliwa. Sasa watoto wanazaliwa wakati wa sasa hivi tumeanza jina Obama. We expect great things out of you. Thank you very much. Rais Barack Obama amekamilisha ziara yake nchini Kenya na kuelekea nchini Uhabeshi.
Licha ya rais wa Marekani Barack Obama kutozuru eneo hili la Nyanza, msisimko huu wa ziara yake nchini haujawaacha wakaazi wa Kisumu nyuma. Victor Ugale, KTN News, Kisumu. Haya, hongera kwa Malusi. Ujumbe wangu kwa Air Force One, Senator Barack Obama ambaye sasa ni rais, na Michelle, kuleni juu wanangu, chini kuna moto. Narudi na taarifa za sports. Wanariadha wa kutajika kutoka humu nchini akiwemo mshikilizi wa zamani wa rekodi ya dunia mbio za marathon Paul Tergat na bingwa wa dunia katika mbio za mita 1000 kuruka viunzi za maji Ezekiel Kemboi ni kati ya wanariadha wanaoshiriki kampeni ya siku 22 inanuia kuunganisha jamii zinazoishi katika eneo la kaskazini mwa Kenya. Hatima ya kampeni hiyo ni kuhakikisha kuwa Wakenya wote wamepokea ujumbe wa amani na haswa kutilia maanani uwiano na uhusiano mwema kati ya jamii zote. Wanariadha wa kutajika na vile vile washiriki wengine waliwasili mjini Eldoret baada ya kutembea umbali wa kilomita 386 kuanzia eneo la Lodwar, wakiwa tayari kuelekea katika kaunti ya Elgeyo Marakwet na Samburu kabla ya kukamilisha kilomita 800 katika ziwa la Bogoria tarehe 8 mwezi ujao. To synthesize the 7 counties for peace, so that they can live in harmony, expand the job market, expand the market, the economical growth, equally the tourist attraction points. Na mtazamaji, hadi kufika hapo nakamilisha taarifa za KTN Leo weekend katika runinga yetu ya KTN Home, lakini jiunge nami, tunaendelea na mdahalo. Kumbuka ifikapo tarehe 29 mwezi huu, itakuwa ni siku ya Jumatano, ni siku ya kumfanyia maziko mwenda zake mcheshi, msanii mkongwe humu nchini Ojwang aliyefariki wiki 2 zilizopita. Studio nitakuwa naye Mama Kayai na Judge. Tutakuwa hapa kuzungumzia maisha yake, kumbukumbu zake na vile wanavyomkumbuka. Endelea kwa nasi, mimi ni Mwanaisha Chizuga.